Ya mambo vipi bwana, yule mchezaji ambaye alikuwa anasubiliwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club baada ya tetesi, lakini uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuufanya katika klabu yake katika msimu ambao umepita na klabu ya Simba imeweza kuhusishwa naye, na nafasi yake ni ushambuliaji, na anakuja kutibu swala la klabu ya Simba katika safu ya ushambuliaji. Na mchezaji huyu ameweza kuhusishwa mapema tu na klabu ya Simba Sports Club, na jinsi ambavyo ameweza kufanya vizuri na kuiwezesha timu yake kuweza kuchukua ubingwa katika ligi ya Uganda, basi klabu ya Simba ameona ni mchezaji sahihi. Lakini pia magoli ambayo ameweza kushinda katika ligi hiyo, magoli 18, yameweza kuwapa kithibitisho tosha klabu ya Simba kuwa ni mchezaji sahihi kabisa. Na inaelezwa mchezaji huyo ameshatua katika viunga vya Dar es Salaam, na kwa sasa mchezaji huyo yuko Dar es Salaam, na inaelezwa muda wote yule anaweza kutambulishwa. Na mchezaji huyu amekwishaonesha mapenzi ya dhati na klabu ya Simba Sports Club, na kwa sasa kilichobaki ni utambulisho wake, na ameshafika Dar es Salaam na amefika mapema tu, na klabu ya Simba wana jambo lao kubwa ambalo watalifanya. Na huu si mwingine, ni mshambuliaji wa karne Siza Manzoki, ambaye klabu ya Simba Sports Club walianza kuhusishwa naye mapema tu kabla ligi haijaenda tamati, lakini kwa sasa habari hizi ni official kabisa kutokana na mchezaji huyu kufika Dar es Salaam, na yeye alishawahi kutamka wazi kuwa ameshamalizana na mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, na kilichobaki kwake ni utambulisho wake, na utakuwa ni utambulisho mkubwa na klabu ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Unaona ni jinsi ambavyo wanafanya sajili zao kwa malengo ili kuweza kufanya vizuri kuelekea katika msimu ambao unakuja, na sajili zao zimeweza kuzingatia kila kitu bora ambacho kinahitajika katika dirisha la usajili. Na klabu ya Simba wanachohitaji wao ni kuweza kuboresha kikosi chao na kuwa na wachezaji wa muda mrefu ambao wataweza kuihudumia klabu ya Simba Sports Club. Huu si mwingine ni Siza Manzokic, subilia muda.